Siasa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua na udani wake umeendeleza mashambulizi yao dhidi ya kambi ya rais William Ruto, huku akimtaka rais William Ruto kuzuia mpango unadaiwa kuwa kumfukuza naibu rais. Viongozi hao waliokuwa wakizungumza katika ibada ya kanisa Vika kaunti ya Kiambu vile vile wamedai kuwa huu sio wakati wa siasa, ila ni wakati wa kutumikia wa Kenya, huku naye Gachagua akimtaka rais Ruto kumlinda dhidi ya matusi ya kila mara, akimkumbusha hadi iliyotolewa wakati wa msimu wa kampeni mwaka 2022. Snaida Chege ana uketo wa taarifa hii. Huku kukiwa na mgawanyiko ndani ya utawala ndani ya Kenya Kwanza, naibu rais Rigathi Gachagua na wandani wake wameendeleza mashambulizi yao dhidi ya kambi ya rais William Ruto. Akizungumza Jumapili wakati wa ibada ya kanisa mjini Thika, Gachagua alimuonya Ruto kwamba ikiwa chama cha United Democratic Alliance UDA hakitawekwa sawa, basi ana hatari ya kupoteza imani na watu wa Mlima Kenya, na kwamba hakuna kitakachoweza kufanya kuokoa hali hiyo, huku akirejelea matatizo ambayo Ruto alikumbana nayo alipokuwa naibu rais. Gachagua vile vile amesema kuwa hakuna mtu atakayemwamini tena iwapo ataruhusu washirika wake kumdhalilisha Gachagua. Hapa kwetu Kikuyuni kuna msemo inasemanga usipoteze nne ukifuata ngapi? Nane. I want to ask my brother, my vice president William Ruto, to be cautious and do the right thing. Let's keep our house together. Our people hate betrayal and they are very unforgiving. Kisaliti watu uhusiano yako na hawa itafika mwisho. Mzee Raila, baba, unajua umeteta miaka mingi kwamba wewe umekandamizwa, umenyanyaswa, tafadhali usifanye yale ulifanyiwa, ufanyie mwingine Geoffrey Rigathi Gachagua. For me, I'm comforted by the fact that when things were very difficult for President William Ruto, and he was had a lot of attack, a lot of schemes, a lot of intimidation, a lot of humiliation, a lot of harassment, Mungu alisimama naye. Pamoja na washirika wake, naibu rais pia ameshutumu chama cha ODM cha Raila Odinga kwa kuchochea machafuko ndani ya Kenya Kwanza, huku katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala akidai kuwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na mwenzake wa Homa Bay Town Peter Kaluma wanatazamiwa kuwasilisha hoja ya kumtimua Gachagua baadaye wiki ijayo. My party leader, with a lot of respect, I am not qualified to advise you, Mr. President. Lakini nisikize tu, you have a choice. Kwamba, hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais, ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua. Kumbe, umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe. The same people wenye wanaleta motion na naambiwa kwamba wamechagua Junet Mohamed na Kaluma, hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Uwezekano hawa madugu zetu walioingia katika serikali, hasa kiongozi Mheshimiwa Raila Odinga na watu ya Azimio, nikitaja chama ya ODM, kuna uwezekano yale maagano rais William Ruto aliweza kutupatia, tunaona ni kana kwamba tuliweza kulagaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta Mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali
ndio waweze kumtimua naibu wa rais, wampeleke nyumbani kwa visingizio ambazo hazina misingi katika katiba yetu. Viongozi wengine katika ibada hii ambao ni pamoja na Cleophas Malala, Gathoni wa Mushomba, Karongo Thangwa na Major Dong waliteta kuwa iwapo hoja hiyo itawasilishwa bungeni, basi lazima Ruto awe ameyadhinisha, huku akimtaka rais William Ruto kuzuia mpango unaodaiwa kumfukuza naibu rais Gachagua. We hate betrayal. Wachana na Rigathi wa Gachagua afanye kazi ile tulimpatia. Next week walete motion ya kuimpeach Rigathi wa Gachagua. Kikuja bunge tutapambana nayo. Please, Your Excellency, don't entertain that kind of talk. It is going to be very detrimental to the stability of our country. You cannot punish us twice. We were punished because of standing with you. Na hata sasa tunaona unataka kupunish Rigathi Gachagua, upunish jamii yetu, upunish jamii yetu hapa mlimani na diaspora kwa sababu we have differed with you. Haya yanajiri huku kukiwa na tetesi kuwa uhusiano kati ya rais na naibu wake umedorora na Gachagua anapata mwisho mfupi wa fimbo, huku Gachagua akimtaka rais kumlinda dhidi ya matusi ya kila mara, akimkumbusha ahadi iliyotolewa wakati wa msimu wa kampeni mwaka 2022. Yeah, as a president to keep one promise to the people of Kenya that requires no funding, requires no IMF, requires no World Bank. He promised the people of Kenya that under his watch, his deputy will never be humiliated. Didn't he promise? We're asking him to keep that promise. If he can't keep that one promise, nobody can trust him to keep any other promise. So, it's up to him. Snyder Shagajiti and Samuja.